Hapa tupo na mojawapo wa waanzilishi wa Mbeya Freelance Tour Guide. Je, mmetuandalia kitu gani katika mwezi huu au mwezi unaokuja? Sisi Mbeya Freelance Tour Guide tumekuwa tukifanya tour mbalimbali katika mkoa wa Mbeya. Tumeenda maeneo tofauti, tumeenda ziwa Ngosi, tumeenda ziwa Nyasa, tumeenda mlima Rungwe, tumeenda maporomoko ya maji yaliyopo Tukuyu, tumeenda Great Lakes zilizopo Tukuyu pia. Lakini kwa safari hii tumeandaa kitu cha tofauti kidogo. Kwa wakati huu tumeandaa tour ya kwenda Mpanga Kipengele. Na katika tour hii itakuwa na utofauti ukilinganisha na tour ambazo tumezifanya hapa Tukuyu pamoja na Mbeya mjini. Katika hii tour ambayo tunaenda Mpanga Kipengele, kwanza tuzungumze kuhusiana na Mpanga Kipengele. Kwa nini Mpanga Kipengele sio maporomoko ya maji ya Mwalala? Ni kwa sababu maporomoko ya Mpanga Kipengele ni maporomoko makubwa, maporomoko mazuri, maporomoko ambayo yanavutia kwa kweli. Na ukiachia mbali kuna shughuli ambazo zinaweza zikafanyika pale Mpanga Kipengele, lakini maeneo mengine hayawezi kufanyika. Shughuli ambayo unaweza kufanya pale, ukiachia mbali na picha ambayo imezoeleka maeneo mengine, pale kuna kitu ambacho nategemea watu wengi waje kukifanya. Kuna swala la kuoga mvuke. Kwa sababu ya ukubwa ya yale maporomoko, kuna mvuke unaotokana na yale maporomoko ambayo mtu anaweza kaogelea kwa ule mvuke tu, na pia hata kuyatazama na hata kupata picha ya pale ni picha ambayo inavutia. Naweza nikasema yale ni maporomoko ambayo ni mazuri katika Afrika. Na pia pale kuna sehemu ambayo mtu anaweza akacheza michezo ambayo imezoeleka kama ni michezo ya watoto kwa sababu ya vile vifaa vinavyotumika. Kuna kuteleza kwenye miamba. Unateleza kwenye miamba ambayo ina maji. Katika yale maporomoko kuna maeneo ambayo unaweza kuteleza hata mtu mzima. Na ni ukishateleza unaenda mpaka kwenye bwawa dogo ambalo unaogelea. Kwa hiyo ni sehemu nzuri, ni sehemu ya kuvutia. Okay. Na tour hii imeandaa labda kufanyika mwezi gani? Tour hii tumeandaa ifanyike mwezi wa tatu, kwa hiyo nadhani tuna muda mrefu sana wa kujiandaa kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu na tunategemea tufanye hii tour. Je, kwetu sisi ambao labda tunatokea Dar, Iringa, Dodoma, Mwanza, namna kupata sisi, kuna namba zetu zinatembea chini ya video na pia kuna account zetu za Facebook ambapo ni Mbeya Freelance Tour Guide, ipo hapo chini inaonekana. Alafu isitoshe kuna Instagram ni Mbeya Freelance Tour Guide, na pia kuna Google account ambayo unaweza kutuma message ambayo ni Mbeya Freelance Tour Guide @gmail.com. kwa hiyo kupitia hizi zote unaweza ukatuma ujumbe au ukapiga simu moja kwa moja katika namba zinazoonekana. Utakuwa umetufikia na kutupa maelekezo yote namna ya kufikia na namna ambapo tour itafanyika. Karibuni sana. Mwezi wa tatu tunaelekea Mpanga Kipengele. Time hii twende kumwajilia moyo. Naenda kumwajilia moyo. Karibu sana.